Katika saa za asubuhi ya utulivu, mji wa pwani wa Caesarea, unaojulikana kwa utajiri na mvuto wake wa kihistoria, ulitikiswa na hali ya mshangao na hofu. Wakazi wa eneo hili la amani, ambapo watu mashuhuri katika biashara na wanasiasa wa Israel huishi, waliamka wakisikia sauti ya kutisha ya shambulio la drone lililolenga makazi binafsi ya waziri mkuu wa nchi hiyo, Benjamin Netanyahu. Tukio hilo, licha ya kuwa la kutisha, lilibeba uzito mkubwa wa ishara kwa Israel, likizua maswali makubwa kuhusu usalama wa taifa na udhaifu katika eneo ambalo tayari limejaa mvutano. Kwa mujibu wa ripoti, drone iliyorushwa kutoka Lebanon iliweza kupenya ulinzi madhubuti wa anga wa Israel na kupiga nyumba ya Netanyahu. Ingawa Netanyahu wala familia yake hawakuwepo wakati wa shambulio hilo, ukweli kwamba eneo lililolindwa sana lingeweza kuvamiwa uliibua hofu kubwa miongoni mwa maafisa wa usalama wa Israel. Udhibiti mkali wa kijeshi uliwekwa haraka, eneo likazuiwa na vyombo vya habari vikapigwa marufuku kuripoti tukio hilo. Lakini habari zilienea haraka kupitia mitandao ya kijamii, huku wakazi wakisambaza video na picha za athari za shambulio hilo. Shambulio hili la Caesarea, eneo ambalo mara chache linahusishwa na vitisho, lilionekana kuwa kushindwa kwa usalama kwa kiwango kikubwa. Hakukuwa na ving'ora vya tahadhari vilivyowashwa mjini, licha ya kuwa karibu na Haifa, ambako ving'ora viliwashwa baada ya drone kadhaa kurushwa kwa pamoja. Drone iliyolenga nyumba ya Netanyahu ilikuwa moja kati ya 3. 2 nyingine zilidunguliwa na ulinzi wa anga wa Israel. Maafisa wa usalama wa jeshi la Israel walitaja shambulio hilo kama kushindwa kwa usalama wa hali ya juu. Uchunguzi ulianzishwa kuchunguza jinsi uvamizi kama huo ulivyotokea katika eneo lenye watu mashuhuri na mali za kimkakati. Ingawa Caesarea haina kambi za kijeshi, iko karibu na maeneo muhimu kama viwanda vya mafuta na miundombinu muhimu ya ulinzi wa Israel. Kwa wengi, tukio hilo lilizua maswali yasiyofurahisha kuhusu ikiwa maeneo haya ya kimkakati yanalindwa ipasavyo. Hezbollah, kundi la wanamgambo lenye makao yake Lebanon na mara nyingi likihusishwa na Iran, limekuwa likitumia mbinu za kurusha drone pamoja na makombora kwa kuvuruga mifumo ya ulinzi ya Israel kwa miradi mingi inayolenga shabaha tofauti. Makundi haya yanalenga kuzuia kugunduliwa na kuleta madhara. Shambulio la Caesarea karibu na makazi ya Netanyahu ni ukumbusho wa hali tete ya usalama wa Israel katika eneo ambalo vitisho vinaweza kujitokeza ghafla na bila kutarajiwa. Kulenga makazi ya Netanyahu haikuwa tu hatua ya kijeshi, bali pia ishara nzito. Kama waziri mkuu aliyedumu kwa muda mrefu zaidi katika historia ya Israel, Netanyahu amekuwa kitovu cha maamuzi ya usalama na siasa za nchi hiyo kwa miongo kadhaa. Kushambulia nyumba yake binafsi kunatoa ujumbe wa kushtua na usiofurahisha kwa umma wa Israel. Hata kiongozi mwenye nguvu zaidi nchini humo sio salama dhidi ya vitisho ambavyo vimekuwa vikitanda juu ya Israel kwa muda mrefu. Shambulio hilo pia linaonyesha udhaifu unaoongezeka ndani ya mifumo ya ulinzi ya Israel. Ingawa Iron Dome na mifumo mingine ya ulinzi imefanikiwa sana kudhibiti makombora, drone ni changamoto mpya na inayoendelea kubadilika. Udogo wake, uwezo wa kuruka kwa ustadi na uwezo wa kuepuka kugunduliwa unazifanya kuwa hatari zaidi. Tukio hili linaonyesha haja ya Israel kuboresha mikakati yake ya ulinzi ili kukabiliana na vitisho vinavyoibuka. Ingawa shambulio hili halikusababisha vifo, linaweza kuwa na athari kubwa kwa Israel. Linasisitiza uwezo wa juu wa makundi kama Hezbollah kupenya anga la Israel. Shambulio hili halikulenga mji wa mpakani au kituo cha kijeshi, bali ishara ya uongozi wa Israel, nyumba ya Netanyahu katika mojawapo vitongoji salama zaidi nchini humo. Ukweli kwamba ving'ora vya tahadhari havikuwashwa Caesarea huku vikiwashwa Haifa iliyo karibu unazua maswali mazito kuhusu ufanisi wa mifumo ya tahadhari ya Israel katika kulinda viongozi wa kisiasa. Kwa umma wa Israel, tukio hili linaweza kuongeza hofu kuhusu vitisho vya usalama ambavyo katika miaka hivi karibuni vimekuwa vikihisiwa kuwa karibu zaidi. Adui wa Israel wamekuwa wakilenga kambi za kijeshi, miji na miundombinu ya kimkakati
Lakini shambulio hili linaonyesha kuwa hata watu mashuhuri wanaweza kuwa shabaha ya moja kwa moja. Tukio hili litafanya hatua za usalama kuimarishwa zaidi nchini humo, hasa kuzunguka watu muhimu katika serikali. Zaidi ya wasiwasi wa moja kwa moja wa usalama, tukio hili pia lina athari za kisiasa. Netanyahu, ambaye amejenga sehemu kubwa ya taaluma yake ya kisiasa kwa kujitangaza kuwa mlinzi wa Israel, anakabiliwa na ukosoaji mkubwa. Wakosoaji wanaweza kutumia tukio hili kushutumu serikali yake kwa kushindwa kujiandaa dhidi ya vitisho vinavyoendelea kubadilika, na linaweza kuwa na athari kubwa katika kuunda sera za ulinzi za Israel siku zijazo. Aidha, tukio hili linaweza kuongeza mvutano kati ya Israel na Hezbollah, ambalo tayari ni chanzo cha migogoro katika eneo hilo. Kutokana na shambulio hilo, Israel inaweza kuchukua hatua za kulipiza kisasi, jambo ambalo linaweza kuongeza hatari ya kuzuka kwa mgogoro mkubwa zaidi. Sasa kwa ufupi, Caesarea ni mji tajiri ulioko katika pwani ya bahari ya Mediterranean ya Israel, unaojulikana kwa umuhimu wake wa kihistoria na ekolojia pamoja na nafasi yake kama eneo la makazi ya kifahari. Umuhimu wake wa kihistoria ni pamoja na kuwa jiji la kale, ambapo Caesarea ilijengwa na Herod Mkuu kati ya mwaka 22 na 10 kabla ya Kristo, na ilipewa jina la heshima la Kaisari Augustus. Ilikuwa bandari muhimu ya Kirumi na kituo cha utawala wa mkoa wa Judea. Pia ni enzi za Kirumi za Byzantine. Jiji hili lilikuwa maarufu kwa usanifu wake mkubwa, ikiwa na bandari kubwa, mifereji ya maji, uwanja wa mbio za magari na ukumbi mkubwa wa michezo. Enzi za Crusader na Ottoman, wakati wa vita vya msalaba, Caesarea ilijengwa kuta na baadaye ikawa mji tulivu chini ya wa Ottoman. Caesarea ya kisasa ni eneo la makazi ambapo imekuwa mojawapo ya maeneo ya kifahari zaidi ya makazi nchini Israel, ikihifadhi familia tajiri na wanasiasa mashuhuri. Eneo hili liko karibu na miundombinu muhimu kama vile viwanda vya mafuta na Haifa, ambao ni mji muhimu wa viwanda. Pia ni kivutio cha utalii. Mji huu unajulikana kwa hifadhi yake ya kitaifa, ikiwa na magofu ya Warumi na wa Crusader, na inahudumu katika eneo la matukio ya kitamaduni. Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli. Lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena. Wasiliana nasi SNS. Tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako. Mengine tuachie sisi.